tunawakaribisheni nyote kutazama matendo ya kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha kirushwacho Staareni Nje. Utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali, moto wetu matendo ya kanisa. Ondoka uangaze. Mara 20:20. Ah, bado watu mmepoa. Dada, emu waambie tena salamu yetu. Rumara 20:20. Ondoka uangaze. Ondoka uangaze. Lumala 20:20. Naam, tunapenda kukukaribisha mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa mfululizo wa mikutano hii ya Ondoka Uangaze mwaka 2020 kutoka kanisa la Adventista wa Sabato Lumala jijini Mwanza. Naendelea kukualika katika vituo mbalimbali kule Biharamulo, kule Kagera, kule Mbeya, pale Simiu na maeneo mbalimbali, kule Nyasaka PPF, pale Kayenze na maeneo mbalimbali. Tuendelea kukaribisha hata wewe ule katika kituo kikuu cha Lumala, tunakukaribisha mpendwa mtazamaji wetu na msikilizaji. Lakini tunapatikana pia katika channel mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Unaweza kutukumbusha ni channel gani hizo tafadhali? Tunapatikana kupitia kipindi hiki, kipindi cha matendo ya kanisa, channel ya Star Region. Lakini pia tuko live kupitia channel, YouTube channel zetu inaenda kwa jina la Lumala SDA Church. Lakini pia tunayo Kirumba SDA Church. Karibuni sana. Naam, baada ya ukaribisho huo mzuri wa channel hizo za Lumala na Kirumba mubashara kupitia YouTube pamoja na matendo ya kanisa kipindi pendwa cha Star Religion, tunapenda kukukaribisha sasa kuwa tayari kusikiliza somo la leo ambalo litakuwa ni somo la huduma za familia, na ili si lingine linaitwa na mwinjilisti Boniface Kuhoka. Leo anakuja na somo gani? Atakuja na somo linalosema kwa nini taraka. Na somo la jana ilikuwa linasema namna ya kuishi na wazee, na imani watu wengi tulibarikiwa sana na wengi tulijua namna ya kuishi na wazee. Naam, kabla mwinjilisti Boniface Kuhoka ajapanda mahali hapa, tutapata ombi. Na ombi hili siku ya leo linaletwa na nani? Litaletwa na Monica Mlozi. Naam, huyu si mwingine, ni mke wa mchungaji wetu. Leo ameamua kutubariki kwa ombi la ufunguzi. Mara tu baada ya ombi toka kwa Monica Mlozi, mama mchungaji, itapanda kwaya vijana Nyasaka PPF kutuletea wimbo unasema Nikufiche nini? Kiswahili kidogo kinaleta tabu kwenye mdomo wangu. Nikufiche nini? Mara tu baada ya wimbo huo, kaa tayari kubarikiwa na ombi na huduma za familia toka kwa mwinjilisti Boniface Kuhoka. Karibuni na Mungu awabariki. Lumala 20:20. Ondoka uangaze. Ondoka uangaze. Lumala 20:20. Mama mchungaji, karibu kwa ombi. Karibu. Tuombe. Tusimame tuombe. Tuombe. Haleluya mtakatifu na heshima lipa siri juu mbinguni. Tunakushukuru Baba kwa ulinzi wako uliotulinda siku ya leo hadi umefikisha katika viwanja hivi, jina lako nalitukuzwe. Wakati tunapoanza vipindi, tunaomba Roho wako mtakatifu akawe pamoja nasi akituongoza na kutusaidia. Yote tutakayofundishwa siku ya leo yakawe msaada katika maisha yetu ya kiroho. Kwa hiyo tunaomba na kushukuru ni katika jina lako Yesu. Amina.
Nikufiche nini bwana wangu siri zangu zote wazijua kulala kwangu kuamka kwangu ewe bwana wazijua dhambi zangu zote ninatenda ewe bwana wazijua naja kwako kwa jinsi nilivyo bwana nipokee Nikufiche nini bwana wangu siri zangu zote wazijua kulala kwangu kuamka kwangu ewe bwana wazijua dhambi zangu zote ninatenda ewe bwana wazijua naja kwako kwa jinsi nilivyo bwana nipokee naja kwako bwana mimi mdhaifu mnyonge ni mdhambi nisiyestahili naja kwako bwana uniumbe upya mikononi mwako ni salama naja kwako bwana mimi mdhaifu mnyonge ni mdhambi nisiyestahili naja kwako bwana uniumbe upya mikononi mwako ni salama Talaka, kwa nini? Hakuna sababu ya kuvunja ndoa zetu. Yani Mungu amekataa sana kwamba hakuna kuvunja ndoa. Hata kwa bahati mbaya, Mafarisayo na Masadukayo wakamwendea Yesu. Wakamuuliza, mwalimu, ni halali kumwacha mke kwa kila sababu? Unajua, wale jamaa walikuwa wanatafuta kila sababu.
Unajua wanawake unaweza ukamwona ni mzuri. Akisha zaa tu anaisha. Unatamani kuacha? Kuachana naye. Wengine anapobeba mimba kanakuwa kama nikuta jamaa mmoja anakatukana kamke kake. Kaone hakanenepi kama edited. Sasa hiyo ni moja. Jamaa mmoja mwingine akamtukana mke wake. Toka kabisa wewe mwanamke hapa kwangu. Toka hapa kwangu. Mwanamke anasema hapa sio kwako. Kwako ni kaburini huko. Nenda tu sitakuja hapo huko kieni. Sasa majibu yayo. Eti kwake ni wapi? Na kweli kwake ni kaburini. Maana hapo walianza wawili. Kwa nini mmoja iwe kwake? Alipata mbinu gani ya kuwa na kwake? Maana hata kwa mfano mimi tulianzisha wawili. Wawili tukanua ndango naangaika. Kwa hiyo hapo ni petu wangapi? Wawili. Kwa nini iwe kwangu? Huyu aende wapi sasa? Na amechoka, nani ataenda kumuoa tena? Maana amechoka. Na mwanamke akisha choka amechoka. Ah, kwa nini talaka sasa? Mashauri kwa vijana ambao bado hawajaona kuolewa, yani wasichana. Mnapooana na kupendana, elewa kwamba ni pingu ya maisha. Mmeshika paka mmoja afwe. Ndio jua kwamba sasa na uhuru wa kuolewa au hamna. Mama mmoja alifiwa. Akasema mimi siwezi kuolewa paka watoto wangu wakue. Na watakapokuwa ndio nitajua la kufanya. Maana naweza nikakosea, atakaye nioa akaja kuwatesa watoto. Jamaa mmoja akavunja ndoa na mke wake. Akaacha katoto kamoja yule mama. Aliyeolewa naye na watoto wawili. Walipokuja, alipokuja yule mwanamke hakukapenda kale katoto kaliko achwa. Akawa anakatesa, anakatesa, anakatesa. Baadaye akaamua akauwe. Akaamua akafanyaje? Akapika wali vizuri na nyama ya kuku safi. Baadaye akakapakulia nyama nyingi. Alafu akachanganya sumu humo. Akaona sasa nimeamaliza. Watoto wake akawapa nyama chache na wali mchache na mwingine. Kumbe alikuwa amezoea kukapa aka katoto wali mchache na nyama chache. Mama alipomaliza kuweka akaona sasa nimemaliza kazi. Akaingia ndani ili ashangilie anamaliza kazi. Sasa alipotoka tu watoto kalikuwa kanaitwa Kamagina. Watoto nao wakamwambia, wewe Magina, tangu lini unapewa nyama nyingi hivi? Kengine akasema anyanganywe. Afanyaje? Anyanganywe. Na kweli wakakanyanganya zile nyama nyingi, wakakapa zile nyama ambazo hazina nini? Mungu ameingilia kati. Hazina sumu. Wakala hapo baada ya dakika chache, mama mama tumbo linauma. Anapotoka tu kidogo kwa anakufa. Na mwingine, mama anakufa. Nakufa. Nini tena? Kwa anakufa. Yeye mwenyewe ndio alipiga yowe. Jamani, jamani, jamani. Magena, watu wakaja wayowe. Magena akatoka kwenda kukojoa na kwenda kulala. Wakwaka amefanyaje? Amemaliza. Kwa nini talaka? Hasara mnapoachana ni hasara kwa watoto. Ni hasara. Wengi wanaona kwa sura bila kumpenda kwa moyo, bila kuchunguza ana tabia gani, wanarukiana tu. Akionwa tu namba nane anatembea. Na ndio maana unaweza kayaona mama yale makubwa makubwa. Linapotembea limetunzwa, linatupa nimeolewa. Limetunzwa hilo. Tembea nimeolewa. Sasa wakwako umemkondesha. Yaani anapoenda kama narudi. Mwisho naamua tu niachane naye. Ni mzuri, ni matunzo. Hata suruali iwe hata umenua 1080. Kama uifui na kuinyosha itakuja. Hamna. Kwa hiyo wengi wanaoa kwa kupenda sura ila tabia hajaona. Maana uzuri wa mwanamke ni tabia. Uzuri wa mwanamume hela. Mwanamume kama hauna hela hata ungeogea stiri waya hautang'aa. Kwa hiyo mwanamke awe na tabia, maana ndio mwenye mji na familia
au muji unasimamiwa na mwanamke. Mwanamke ndio mwenye muji. Kwa mfano mimi kwangu huko, watakuja ndugu wote watakula. Lakini akitoka yeye nibaki mimi, hawatakuja. Hawatakuja. Kwa nini? Mimi siwezi kuwapikia. Mimi siwezi kuchuma mboga. Mimi siwezi kuwatengea chakula wala siwezi kuosha vyombo. Kwa hiyo muji kumbe ni wa nani? Kuna jamaa mmoja alianzisha biashara huko mbali. Hana mke, akaanzisha dagaa, samaki, akaleta kila kitu. Wakawa naenda wanawake kununua. Baadaye walipiga yowe kwenda kusambaratisha kale ka muji. Kwa nini? Huyu jamaa hana mke. Na wateja ni wa nani? Ni wanawake. Itakuwaje? Maana haifai. Kwa nini talaka? Kwa nini talaka? Na ndio maana usiolewe na mlevi au kuoa mlevi. Unapooa mlevi, mtasababisha kuachana. Unapoolewa na mlevi, utapata shida na ndoa yenu. Haitadumu. Waache walevi. Waone walevi kwa namna gani? Kwa walevi. Na ndio maana doa zimekuwa nyingi. Watu wanaonana kwenye bar, wanafunga safari. Doa inafungwa kwenye bar. Watu wanaongozana kwenda. Watadumu wao? Hamna. Jamaa mmoja alikuwa na hela. Baada ya kuwa na hela, wanawake akakusanya wanawake 12. Akaendelea kuwa nao, lakini baadaye fedha zilipoisha na wanawake wakasambaratika. Maana walikuja kula. Kwa nini talaka? Usiji ukasema kwamba mimi wanawake wananipenda mno kwa sababu nina hela. Hamna. Wanakuja kula. Ukiishiwa utaona hata mungapi? Hata mmoja. Kwa nini talaka? Sababu ya uvivu. Wengine uvivu. Wanaoana wavivu kwa wavivu. Wanapopigika wanaona fadhali tuachane. Lakini si mpango wa Mungu. Mungu anakataa hakuna kuachana. Kuna fungu moja huwa linaleta shida sana. Katika Luka 16 fungu 16 mpaka 18 linasema hivi: mnapoachana, huyo akienda kuolewa anadhini. Huyo anapooa huko anadhini. Kwa hiyo wote ni wazinzi. Maana umeleta mwanamke na yeye anadhini kwa sababu alimwacha mume wake. Na wewe uliyemleta na wewe unadhini. Maana hapo Mungu anasema haiwezekani. Haiwezekani. Na hakuna hajaelekeza. Wewe mwache huko aolewe. Labda mpaka afwe. Mwenzake ndio aolewe. Au uoe. Maana atakwenda kuolewa kule. Atakaa, atastale. Lakini hata akifwa anaandikiwa mzinzi mkuu na hajaungama. Na wewe mwanaume uliyeoa ukaacha mke wako na wewe unadhini. Nipigie mstari hilo fungu. Luka 16 fungu la 16 mpaka 18. Maana Mungu hataki namna hiyo. Jambo jingine linalosababisha watu waachane. Unapoanza kutafuta mchumba wa kuoa au kuolewa, omba sana. Omba sana. Usije ukasema, kwa hiyo Mungu nimeomba nimechoka. Kwa hiyo nahitaji mtu yoyote tu atakaye kuja. Akija mzeje, akija mwenye ukoma je, utafanyaje? Halafu sikuhizi kuna mpango, juzi juzi nilikuwa nahubiri sehemu fulani. Tukakuta binti moja ametoka mbali kusini huko. Amekuja kwa jamaa, akuja kuolewa. Kumbe wameonana kwenye WhatsApp. Kwenye nini? Na amesoma form 6. Amesoma form ngapi? Na wanaotesekaka juu ya uolewaji ni wanani? Wasomi. Kwa sababu wao tangu chekechea yuko masomoni. Huyo hajakaa na jamii. Akaona kwamba kuna waongo, kuna matapeli. Yeye anajua mwanaume tu. Sasa akaletwa kwa WhatsApp. Tulipoanza kuhubiri hapa akasema ngoja nibatizwe. Kutaka kubatizwa kumbe mume wake naye alikuwa mganga wa kienyeji. Jamaa alipotaka kwenda kubatiza akakataa. Akasema huwezi kubatizwa bwana. Maana mimi sio mtabato wala sitaki dini yoyote. Kumbe walikuwa na mwezi. Huyu wakapelekana polisi. Polisi akahojiwa. Vipi ndoa yenu? Ina muda gani? Ina mwezi mmoja. Hakuna ndoa ya mwezi mmoja, huyo ni hawala. Anaruhusa ya kuondoka hapa. Jamaa akalia kabisa. Waliona. Yawezekana hata nyinyi hapa mnapendana kwa WhatsApp. Yaani nakupenda. Utampendaje humuoni? Utampendaje humuoni? Picha tu. Kwa mfano hata mimi hapa nimesimama. Kwenye picha ninapendeza mno. Ukiniangalia utanipenda. Bwana asifiwe.
Lakini ukiniona utaona na kasoro. Ah, kumba na mdomo wa hivi. Kumba na kanini hapa usoni. Eh? Lakini kwa sababu umeniona. Kwa hiyo wasana wengi wanadanganyika na kudanganywa. Na ndio maana tumekuwa eh? Na wasimbe wengi kwa Kiyunani. Nikisema wasimbe ni Kiyunani hicho. Kwa wasimbe tumekuwa na wasimbe wengi. Wengine tumekuwa na wanawake walio na watoto wa kila baba, kila mtoto na baba yake. Ukimuuliza vipi tuliachana, kwa nini talaka? Kwa nini talaka? Watu wanagawana mashamba, watu wanagawana nyumba, watu wanagawana na watoto, kwa sababu gani? Twende tunaendelea. Vitu gani husababisha kuvunja ndoa? Ni kupuuzia mambo mengi. Ni kupuuzia mambo namna gani? Mengi. Kutokuaminiana. Kila huyu anamuona hafai. Huyu mwanamke anamuona mwanamume hafai. Huyu mwanamume naye anamuona mwanamke hafai. Kutokuaminiana. Upendo umeisha. Siku moja vijana walikuwa wanasema, ase yule demo mwanangu akicheka tu yani uchoki kumuangalia. Yani anapenda kucheka kwa nani? Hiyo sio ndoa. Wewe unapotaka kuoa, fikiria tena mara tatu. Unapotaka kuolewa, fikiria tena, maana hilo jambo ni moja tu. Ukichakosea basi. Kama utaendelea kuwa beberu, maana anayeruhusiwa kuwa na wake wengi ni beberu, maana yeye hatoi matumizi. Wala haombi hela ya sokoni. Kila tena anasema bwa bwa, hawa wote ni wangu bwa. Maana hatoi nini? Maana ndio aliyeruhusiwa kuoa wake wengi. Kuna wengine wanawake wengi wako hapa hapa. Ukimuuliza anasema aliyeruhusiwa kuwa na wake wengi ni beberu peke yake, sio mwanadamu. Mungu akaona kwamba huyu mwanadamu akili zake na nguvu zake zinafaa kwa mke mungapi? Zinafaa kwa mume mungapi? Lakini sasa hivi wanawake wako hapa, kila mmoja na wapembeni hata wanne, si ndio? Mnajua tu yule mwenye duka si wako wako, yule mwenye mkaa si wako wako, yule mwenye michikichi si wako wako, yule mwenye Chinese si wako wako. Ukifika tu na kupewa fungu la Chinese. Kwa nini talaka? Ridhika na uliye naye. Semeni amina. Ridhika na uliye naye. Talaka husababishwa pengine ni fedha, uchumi kuharibika kwa sababu ya matatizo ya wakweze kutokukomaa kimawazo. Pengine wamama huwa wanapeleka habari za mume wake kwa mama yake. Anasema leo huyu mwanamume mama mimi waka simpendi. Umpendi? Nani alikuletea? Uliletewa na polisi? Hamna. Sasa kitu gani ukipendi? Wewe mwenyewe uliridhika kutokuwa na kutokubali unapokosea. Kuna wengine akikosea anasema hamna, mimi sijakosea. Hata mwanaume tu. Na ndio maana siku yetu tukasema mwanamke ukimletea hata mango ile ya 3000 ile jambo imetoka kubwa. Baada ya shughuli zote mwambie, "Ee mke wangu, nimesahau kuna jambo fulani hapa." Wanawake waga hawachukui nguo. Anasema, "Wapi?" Anameneguka tu. Akileta anakuambia, "Nifungulie basi." Hakuulizi ulileta lini. Akipiga mara moja unamwangalia. Akipiga ya pili mwambie, "Unajua wewe mwanamke wewe, mimi nakupenda sana lakini mambo yako, wewe unanitendea si apeni." Anapiga anasema, "Samehe." Bwana zivyo. Kuna ugomvi hapo. Sasa ukikutwa wao mmekaa hapa. Ukifika huko mitaani, ukikutana na mwanamke amevaa kama mkoti wangu, huyo, mwambie, "Na hamu na soda? Mpe juice. Mpe nini? Wakati wanawake wengi hawajala hata lost. Wako hapa. Labda lost ya dagaa. Mwanaume anajilipa huko, akija anaanza kumfoka tu mwanamke. Wewe mwanamke hujui kupika. Hakuna mwanamke asiyejua kupika. Semeni amina. Na ndio maana hata leo niliwaambia siku ile kwamba nikileta mfuko wa ngano ili kila mmoja asukume chapati, zingine zitakuja zimechongwa hivi. Maana hawajapata uzoefu, hawajaletewa hata mfuko wa nini? Wa ngano. Mwalimu wa uchumi hapa anafundisha ili tuachane na Chinese.
Ebu weka mfuko wangano kama utaona kelele. Mama taamuka saa 12, maji ya kuoga. Nini? Anakuambia kwa jabasi ule jamani na wewe. Una haraka gani jamani? Lakini hayo yote zema, unavatu, wapi? Tuachele ya mboga, kuna 500 wapi. 500. 500 familia ile na watoto. Mzee mmoja akaja sijua amekula manyama choma huko. Bahati mbaya sijua amekula nini. Alipofika nyumbani akakaa kidogo akaanza kutapika. Watoto wakaanza kusema hawampi pole. Wakaanza kusema, "Ee jamani, baba anatapika nyama mama njooni." Kwa nini talaka? Vitu vinavyosababisha nyumba ifanikiwe. Iwe na furaha na mafanikio. Amani, kuaminiana watu wote. Kujifunza maandiko, kuwa na upendo mwingi. Alafu kuheshimiana mme na mke, kila mmoja muheshimu mwenzake. Kufanya maombi kila siku, fanya ni maombi. Bwana asifiwe. Muombe mme wako, muombe mke wako, msamini. Usimtukane mwanamke mbele ya watoto. Maana ukimtukana mbele ya watoto, mama naye anasemaje? Hivi mama, mbona baba anakutukanaka kila siku, wewe mjinga? Baba yenu ndio mjinga. Kwanza nilazimishwa na wazazi. Mimi niolewe, mnavyoniona, niolewe na huyu. Niliwatii tu, niliwatii wazazi wasije wakanilaani. Huyu nikitoka mnakufa. Semeni niondoke. Na ndio maana nakuta mama ameteka watoto wote kwa sababu ya kampeni ndani ya familia. Nani anatafuta madaraka? Mwisho mama amejichukulia magazi zote pale nyumbani, baba amebaki peke yake. Anaposikiliza mpira yuko peke yake. Anaposikiliza futuu yuko peke yake. Watoto wako na mama zao wanataniana. Kwa nini talaka? Upendo umepungua. Temeni amina. Upendo umefanyaje? Tengeneza upya, ukarinyu upendo wako. Anza kuleta wagisi, anza kuleta majava, anza kuleta diamond. Hayo magauni mazuri. Mulete, mpeleke hata mjini. Mwambie, leo natamani tukatembee lango lango, ukachagua hata kakabutula kakuwekea hela. Si 800 tu 1600 mnarudi. Na kabutula ya 1800. Mwambie, yani wewe baba fulani una akili kweli? Yani kwenda kuchagua kabutula tu. Yani wewe. Wapo wanawake wajaletewa hata ile sindiria. Sindiria ambazo wanawake juzi kwa zinaibiwa zinawekwa balakoa. Bwana asifiwe. Lumala 2020. Lumala Mwanza 2020. Ondoka uangaze. Naam, naona watu wamefurahi sana. Na hii ni kutokana na kwamba mibaraka inazidi kumiminika na inazidi kuwa ya namna yake na ya kipekee sana katika mikutano hii ya Ondoka Uangaze. Naendelea tukukaribisha mpendwa mtazamaji wa matendo ya kanisa ya Starla Legion, lakini unatufuatia kupitia YouTube channel ya Lumala SDA Church Mwanza, Kirumba SDA Church na matendo ya kanisa pale ulipo. Kukuletea vipindi hivi, mwongozaji wako leo ni mimi Besti Musa Musae, nikiwa sambamba na Maria Thomas. Naam, dada Maria, tukumbushe namba zetu za simu. Namba zetu za simu, tunazo namba kwa ajili ya kutuma ujumbe mfupi, yani SMS, ambazo ni 0625555351. Namba ya WhatsApp ni 0789605465. Hizo ndizo namba zetu kwa ajili ya kutuma jumbe fupi. Na ukituma jumbe wako moja kwa moja tutausoma kwa uzuri kabisa. Naam, sambamba na hilo, wewe unayetazama kupitia YouTube channel zetu, namba hizo zinapita hapo chini ya channel hiyo, unaweza kuziangalia na kutudisha mara moja kama tuko pamoja. Kama umefungua kituo pia, usiache kutujulisha. Siku ya leo atapanda Daktari John Igenge. Daktari John Igenge leo anakuja na wimbo gani? No, samahani, anakuja na somo gani? Somo la leo inasema, je, huzuni ni ugonjwa? Na somo la jana ilikuwa inasema uraibu. Naam, lakini kabla Daktari John Igenge hajafika mahali hapa,
kwaya kanisa la Adventist wa Sabato Mlima Nuru itakuwa inasogea hapa kutuletea wimbo. Wimbo unasemaje? Niendeshe. Niendeshe. Na mara tu baada ya Mlima Nuru kuimba, kwaya Adventist wa Sabato Pasiansi nayo itapanda hapa juu ikiwa na wimbo unasemaje? Wimbo utakuwa unasema ilikuwa uzuni kwangu. Naam. Na mara tu baada ya huo wimbo Daktari John Igenge atakujia na somo la afya linalosema uzuni ni ugonjwa. Naam, naendelea kukaribisha pale unapopatikana pale Somanda kuna kituo pale cha jamaa anaitwa Broda anatupata vizuri na amealika watu mbalimbali wako mahali pale. Kule Ushetu, kule Nseki, kule Kahama, Sulemani na Obedi wamefungua kituo pale. Hao watu wanasema wanabarikiwa na karibu watu wengi wanahudhuria. Tuna vituo vingi. Dada Maria, kwako una vituo vyovyote? Ndiyo, na vituo nao kule Kinondoni, Kurasini, lakini pia nao Kisii, Kenya, wanaendelea kutupata kwa uzuri kabisa. Naam, karibuni na mbarikiwe toka kwa Mlima Nuru, kwaya hii nzuri inasema niendeshe. Baada ya hapo, usikose kubarikiwa na Pasiansi pia kabla Daktari John Igenge. Karibu na Mungu awabariki. Karibu. Nitaliendesha gari lile la kifalume nikishafika juu juu mbinguni kwa Baba. Nitaliendesha gari lile la kifalume nikishafika juu mbinguni kwa Baba. Tukaza mwendo safari za mwendo kufika paradiso. Paradiso ya mbinguni tukaishi na Mwokozi. Na tukaza mwendo safari za mwendo kufika paradiso. Paradiso ya mbinguni tukaishi na Mwokozi. Tiketi ya gari ni kuyakana maovu ili tuweze fika juu mbinguni kwa Baba. Tiketi ya gari ni kuyakana maovu ili tuweze fika juu mbinguni kwa Baba. Tukaza mwendo safari za mwendo kufika paradiso. Paradiso ya mbinguni tukaishi na Mwokozi. Na tukaza mwendo safari za mwendo kufika paradiso. Paradiso ya mbinguni tukaishi na Mwokozi. Na tukaza mwendo safari za mwendo kufika paradiso. Paradiso ya mbinguni tukaishi na Mwokozi. Tukaza mwendo safari za mwendo kufika paradiso. Paradiso ya mbinguni tukaishi na Mwokozi. Thank you.
Tunaenda kuangalia huzuni. Je, huzuni yaweza kuwa ugonjwa? Je, huzuni yaweza kuwa ugonjwa? Natambua kabisa kuna watu waliopoteza ndugu zao.
Kuna watu waliopoteza wachumba wao. Kuna watu waliopoteza kazi zao. Je, huzuni na majonzi vinafanana? Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, huzuni ni ugonjwa. Na ugonjwa huu umetesa watu. Na wengine wamepoteza maisha yao kwa njia ya kujimaliza, kwa njia ya kutoweza kufanya kazi zao, na mengineo mengi. Shindwa kufanya kazi, shindwa kufanya mambo yote. Shindwa kufanya mambo yote. Tuangalie ni jinsi gani tunavyoweza kuepuka. Kabla hatujaangalia ni jinsi gani tunaweza kutibu ugonjwa huu wa depression. Kwanza, ili kuweza kupunguza au kuepuka, unatakiwa uepuke msongo. Epuka msongo. Epuka msongo. Kumbuka tulijifunza njia nyingi za kuepuka msongo. Mojawapo ni kuhakikisha unajichanganya na watu, kuepuka madawa na vitu kama hivyo. Lakini kingine, fanya mazoezi ili kuupa mwili wako nguvu. Kingine, unatakiwa ule chakula ambacho ni bora, mlo kamili. Kwa sababu inaaminika katika vyakula tunavyokula kuna virutubisho ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe kuepuka shida ya depression. Lakini kingine, hakikisha unaongea na watu. Yanapokuja magumu, ongea na watu. Unapokuwa naongea na watu, unayatoa na yanawezekana yakawa yametatuliwa. Lakini pia wataalamu wanaamini kwamba unapokuwa unaongea na watu, hiyo inakuwa ni tiba. Inakuwa ni tiba. Lakini ukiliweka moyoni mwako, linaendelea kuwa mzigo, na mwishowe linaweza likakusababishia madhara makubwa ambayo ni depression au msongo. Habari njema ni hii. Ugonjwa huu ni kati ya magonjwa ambayo yanatibika kirahisi. Na matibabu yake yanaweza yakahitaji dawa, yakahitaji tiba maongezi. Lakini yakizidi kabisa yanaweza yakahitaji ubongo wako kupata matibabu maalum kwa kutumia umeme. Kumbuka, ugonjwa huu una tabia ya kujirudia rudia. Na unajirudia tu pale unaporudia yale ambayo yanaweza yakarudisha ugonjwa huu. Madawa ya kulevya, misongo na mengineyo. Kumbuka, mtu anapokuwa na shida hii, yeye hajitambui. Kwa wewe tunapokuwa tukikupa masomo haya, uwe na uwezo mkubwa wa kuwatambua watu ambao wana shida hii ili kuweza kufanya nini? Kuwasaidia. Kumbuka umewekwa kuwa mlinzi. Na damu ya mwenzako ikipotea utaulizwa. Kwa unapopata masomo haya, kumbuka kuwasaidia wengine. Mungu awabariki sana. Kumbuka kuwa huzuni ni ugonjwa mbaya ambao unaweza ukaharibu maisha yako. Chukua hatua, epuka vitu ambavyo vinaweza vikasababisha. Na kama unayo, fuata hatua ambazo nimekueleza ili uweze kuokoa nafsi yako na wengine pia. Mungu awabariki sana. Endelea kufuatilia masomo yanayoendelea na utabarikiwa na utafunguliwa kutoka katika kifungo ulicho nacho. Barikiwa sana. Lumala 20:20. Lumala 20:20. Barikiwa.
wametajwa mahali mbalimbali. Asanteni sana kwa kukusanyika pamoja na Bwana awabariki sana. Kituo hiki Bwana asifiwe. Punga mkono ukijipongeza. Hiki kituo ni makini sana kule mwisho kabisa na waona. Bwana awabariki, msiache kuja. Na leo tunakwenda na somo makini linalo letwa kwetu kwa wazo la hivi: mtu anaweza kulitambua kanisa la Mungu la kweli? Unajua mada hii ni makini sana. Utafiti unaonyesha wazi kwamba mpaka leo kuna zaidi ya madhehebu au dini zisizopungua 5000 chini ya jua. Na kila mmoja unapokwenda, msimamizi wake anasema hili ndilo kanisa la Mungu wa kweli, hili ndilo kanisa la Mungu wa kweli, hili ndilo kanisa la Mungu. Kila mmoja anasema hili ni kanisa la Mungu wa kweli. Sasa nitawezaje kutambua Lumala 2020 ilikuwa hidi itafunua kweli yote wazi? Kachonjo na fuatana nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia haijaacha kuweka wazi. Ndio maana ninakurejesha kwa maandiko matakatifu. Maandiko haya matakatifu yatakusaidia sana kwenda hatua kwa hatua ili tuweze kuwa mahali salama pa kulitambua kwa mapendekezo ya mada ya leo, ya kwamba unaweza ukalitambua kanisa la Mungu wa kweli. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 10 mstari wa 16. Biblia inasema na kondoo wengine ninao. Ambao si wazizi hili. Na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia, kisha kutakuwako na kundi moja na mchungaji mmoja. Haleluya. Hapa imenitia moyo sana. Nimekuwa nikiogopa siku zote nikiwa naendesha njiani na kuja kwa ibada, siku ya Sabato, siku ya Jumamosi, kama tulivyojifunza namna ilivyofafanuliwa wazi katika mikutano hii. Njiani ninakuta watu wako bize, wana mambo yao, hata haijulikani kwamba hawa nao watakutana na kweli lini. Unapita maeneo unakuta wako bize kweli kweli, mpaka na ogopa nikasema, Mungu wangu, kama angeliniruhusu kuwapeleka watu kanisani kwa bakola, ningaliwatandika wote wakawai kanisani. Maana yani napendelea watu waweze kuingia kanisani. Fungu hili likanifariji. Fungu hili limenifariji kwa namna gani? Ya kwamba Mungu anao watu wake huko. Bwana Yesu asifiwe. Ambao wataisikia sauti yake, halafu watakuja. Hawatakuwa chini ya mchungaji mwingine yoyote, watakuwa chini ya mchungaji mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sauti yake wataisikia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe katika mikutano hii, namna tunavyoongea, namna ukweli unavyofika maeneo mbalimbali, kuna watu wa Mungu tutawashuhudia watakao isikia sauti ya Bwana, kisha watakuja kujiunga na kanisa la Mungu wa kweli, maana sauti yake wataisikia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo imenitia moyo sana. Lakini pia hebu sikiliza fungu jingine hili nalokwenda kuletea kwa mapendekezo machache ya kulitambua kanisa la Mungu wa kweli. Hoja inakuja. Je, mtu anaweza kulitambua kanisa la kweli dhidi ya makanisa zaidi ya 5000 yaliyopo duniani? Je, nitatambua ni sifa zipi zinazoweza kunitambulisha ya kwamba hili ni kanisa la Mungu wa kweli? Na je, litakuwa ni lile ambalo lina washiriki wengi zaidi au lile ambalo wazazi wangu wamekuwa kiabudia? Je, hayo maswali yakichambuliwa yanaweza kutupatia sura ya kitu halisi na kuchagua kulipata kanisa la Mungu wa kweli? Swali la kwanza linauliza hivi. Je,
kuna usalama kweli kusema kwamba kwa vile kanisa lina washiriki wengi zaidi yumkini ndilo kanisa la Mungu wa kweli? Je, kipimo cha kulitambua kanisa la Mungu wa kweli ni idadi ya watu wengi? Bila shaka hawa watu wengi wanaokwenda kwa ibada waweza kunionyesha kwamba ni signal ya kulijua kanisa la Mungu wa kweli? Kwa mujibu wa maandiko matakatifu, jibu lake linasemwa la. Si kweli. Maana mambo ya kiroho hayataki wengi wape. Kweli ama uongo? Mambo ya kiroho hayataki wengi wape. Usije ukaona watu wengi eti msafara mkubwa ukasema bila shaka hawa watu wote wasingekuwa na akili ya uchaguzi wa jambo hili. Utakuwa umekosea. Maana Biblia inachambua na kukurejesha ya kwamba kumbuka nyakati zile za Nuhu. Zile nyakati za Nuhu, Mungu alipotangaza safina ni hii hapa, ingieni mpone, waliingia wangapi? Wanane. Waliangamia dunia nzima. Kumbe swala sio wengi wape, swala ni kusikiza sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu pia nakurejesha siku ile katika mji wa Sodoma na Gomora, wakati Mungu anamwambia Lutu, ondoka, ondoka, maana nitaangamiza. Waliopona ni wangapi? Si watatu tu, Lutu na bintize. Wengine wengi waliangamia. Ndugu yangu, nataka nikuambie habari ya kwamba eti ili kanisa lina waumini wengi, bila shaka ndilo kanisa la Mungu wa kweli. Maandiko yanasema la. Habari gani siku za Ibrahimu? Ibrahimu kwa nyakati zake Mungu alimtangaza ya kwamba yeye peke yake ndiye anayesomeka kuwa rafiki wa Mungu. Peke yake, dunia nzima imekataa kusikia sauti ya Mungu. Ukisema wengi wape, katika Mathayo sura ya 7 aya 13 na 14 itakukatalia wazi. Maandiko matakatifu yanasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao hiyo njia ni wangapi? Wachache. Kwa hivyo ndugu zangu, hakuna wengi wape kwa mambo ya kiroho. Ni swala, narudia tena, ni swala la kusikiza sauti ya Mungu. Mpendwa msikilizaji wangu, sikiza sauti ya Mungu, utakuwa salama. Usiende tu hivi hivi, hapana. Ukisikiza sauti ya Mungu, utabaki kuwa rafiki wa Mungu na utabakia katika kanisa lake. Lakini swali namba mbili limeuliza, je, kanisa la kweli ni lile ambalo nimekuta wazazi wangu wanaabudu? Ni kweli wazazi ndio hutuonyesha njia ya imani, naunga mkono bila swali lolote. Wazazi wana sehemu kubwa sana ya kutuonyesha njia ya kwamba hii ndio barabara, chagueni njia hii ndio itakayofaa. Sisi kama watoto tunaifuata hiyo, maana wazazi wana sehemu kubwa. Lakini sikiliza angalizo. Angalizo ninalokuletea ni hili. Kwa kweli kunahitaji maamuzi magumu kwenda kinyume na imani ya wazazi pale unapohakiki neno la uzima. Pale unapoangalia maandiko matakatifu unagundua yanakwenda kinyume kabisa na imani za wazazi wako. Pendekezo rahisi la kuingia kwa uzima wa milele, fanya maamuzi magumu, ufanye impendezayo Bwana kuliko mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio mimi nakwambia,
Wazazi watasema tunakulaani. Laana haishiki. Ngoja nikwambie anayelaani kwa tangazo la mzazi ni lile agizo ambalo Mungu amelisema na wewe ukaenda kinyume na mzazi akasikitika na mbingu zikakubaliana na mzazi, laana inashika. Lakini ikiwa unasikiza sauti ya Mungu na mzee anasema nitakulaani, kimbia tu asikuangushie suruali. Biblia na Biblia peke yake. Biblia ndicho ambacho kimezungumzwa kikisimama juu na chini kwa mwanamke na nyota yenye taji 12 ikifafanua wazi ya kwamba hili kanisa lina msingi wa neno la Mungu bila kumwacha Kristo aliyoinuliwa katika neno lake, lakini lina msingi pia wa mitume au wanafunzi 12. Bwana Yesu asifiwe. Na neno lake limesimama, kilichofundishwa na kanisa la mitume ndicho ambacho kimesimama hata leo, ndivyo ambavyo tulifundisha jana, juzi na siku zilizopita kama unatufuatilia vizuri. Kumbe nimeshaanza kugundua kanisa la Mungu wa kweli halitaacha kuinua maandiko matakatifu juu na kufuata neno kwa neno bila kuacha, bila kudharau, bila kugeuza chochote kilichonyooshwa na kuelekezwa katika mikutano ya Rumala 2020. Nami ninafikiri nikupendekezee mpendo wa msikilizaji na mpendo unayotutazama moja kwa moja kutokea Rumara, chagua kumtii Mungu na neno lake. Na lipo kanisa moja tu duniani, kanisa la Waadventista wa Sabato. Pima, angalia, tengeneza, zunguka kulia na kushoto, ndilo kanisa pekee lililosimamia kweli ya Biblia na neno lake. Timu moja ya viongozi fulani wa dini wakawaendea wale wenye hati miliki ya kuabudu siku ya kwanza ya juma, wakawaambia sisi tunapingana nanyi kwa mengi, hatutaendelea kuwa chini yenu. Wale wenye haki miliki wakawaambia sikilizeni, ikiwa mtarudi katika maandiko wala hamtasimama katika mapokeo, basi mnapaswa kuondoka sahihi kwenda kujiunga na kanisa la Waadventista wa Sabato tunalolifahamu duniani, ya kwamba lenyewe limesimama katika neno lake na ni Biblia peke yake, ndipo mahali ambapo kanisa linasimama kwalo. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo furaha kubwa kuwa miongoni mwa washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Yani hakuna mahali ambapo nitakuwa na hofu, nitakuwa na mashaka, ni mimi tu nitapungua, lakini neno litabakia pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi tu nitakuwa mdhaifu, maana ni mwanadamu, lakini mafundisho ya kanisa la Waadventista wa Sabato hayajapungua katika neno na neno peke yake. Kama ungali niuliza ushauri, mchungaji, nijiunge na kanisa gani chini ya jua, ningekupendekezea nenda kafanye utafiti. Usisumbuke sana wala usicheze mbali. Fuatilia mafundisho ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Fuatilia na kupendekezea. Fuatilia, najua hujafuatilia hata sasa. Tumepata maswali mengi na hata hatuna muda wa kujibu. Nimewasiliana na waandaji wa mikutano hii. Tutatafuta muda wa ziada kujibu maswali yenu. Msihofu, nataka nikutangazie hata maswali uliyoulizwa yatakuelekeza kwenye barabara ya kujifunza Biblia na Biblia peke yake, unaotagundua kanisa la Mungu wa kweli. Yani ni vigumu kufanya conclusion kabla hujaweka sababu za kutosha. Mimi nimekuambia ni kanisa la Waadventista wa Sabato. Sikia, maana ni andiko juu ya andiko, na hapa ndipo ambapo tumejifunza na kuperuzi. Sikia,
Biblia inasema Ufunuo sura ya 12 aya ya 17. Anasema joka akamkasirikia yule mwanamke, nilikwambia mwanamke ni nani? Na niliyekwambia amesimama katika ishara, jua liko juu yake na mwezi uko chini ya miguu yake na taji ya nyota 12. Hapa anasema 12:17 Ufunuo. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia. Zingatia waliosalia. Wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Ninaomba nikutangazie, shetani alianzisha vita na anaendeleza vita na kanisa linaloshika amri 10 za Mungu na ushuhuda wa Yesu. Kanisa lililotangazwa kuwa na sifa hizo mbili, kushika amri 10 za Yesu kama tulivyojifunza katika viwanja hivi, bila kubakiza hata moja, bila kubakiza utunzaji wa sabato, bila kuacha wala kutelekeza ile amri iliyoagiza usijifanyie sanamu ya kuchonga wala kitu chochote ukakiabudu, bila kutelekeza hiyo amri 10 za Mungu kama zilivyoandikwa katika chanda chake, fuatilia, utakutana na kanisa la Waadventista wa Sabato. Na kanisa la Waadventista wa Sabato ni muunganiko, jina lake tu ni muunganiko wa maneno mawili. Neno Seventh Day Adventist ndilo jina kwa kimombo, lakini kwa Kiswahili kanisa la Waadventista wa Sabato. Ukirudi kwa Kiingereza, the Adventist ni watu wanaomsubiri Kristo kurudi mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Seventh Day wakiabudu siku ya saba kama ilivyoainishwa, kama ilivyoonyeshwa, kama ilivyofafanuliwa katika maandiko matakatifu bila chenga. Bwana Yesu asifiwe. Shetani amealianzisha na anaendeleza vita kwa kanisa hili. Na ngoja nikwambie, Emmanuel, Yesu Mwokozi mshindi, alishashinda. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani hana mamlaka tena na kanisa hili. Biblia haijaacha. Si muda mrefu na kuacha mpenzi mtazamaji na wale marafiki mliokuja katika kituo kikuu, lakini lazima nikuambie ya kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato ndilo limesimama katika kweli ya Biblia bila kuongeza kitu kinachoitwa mapokeo, vitu nje ya maandiko matakatifu. Sikiliza Yesu anavyosema katika Mathayo sura 15. Takusomea aya ya 3, ya 6 na ya 9 kama usipojali. Maandiko matakatifu yanasema, akajibu akawaambia, mbona ninyi huihalifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? Aya ya 6, basi asimheshimu baba yake na mama yake, mkalitangua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu. Aya ya 9, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ngoja nikwambie, hapa pana hatari kubwa ya Wakristo wengi waaminifu wanaokwenda kuabudu, na huku wamechanganyiwa, hawajui hili neno la Mungu au hili ni mapokeo, wamechanganyiwa vitu humo ndani. Sasa bure maana yake nini? Tangia asubuhi umekuta watu wanachimba mtaro, ukaenda ukaambiwa nenda kamuone msimamizi pale anaitwa foreman, na wewe ukajiunga na wachimba mtaro. Huku unachimba mtaro unajua baada ya kazi hii kuna ujira, baada ya kazi hii kuna ujira. Umefanya, na wakati mwingine unaona jasho la kutoka, unaondoa shati unabakiza kisingland, unaendelea kupiga kazi. Sasa kwa mujibu wa neno hili bure au bwete ni
unafika mwisho wa kazi, foreman, msimamizi, anasema umefanya kazi bure. Kitaeleweka? Hakieleweki. Hapo umesha kula kazi siku nzima, umejua naporudi nitapitia mchicha, nitapitia bamia na matunda na vitu kama hivi. Yani kichwani hapo umesha panga meza, unajua kabisa mzee kuoka, mwanaume anaporudi ana pesa, si anapendeza bwana? Usipokuwa na pesa hata uji kuangulie stili waya. Nimekupata mzee wangu, sio kama sikupati. Sasa inafika saa ya kurudi, unaambiwa kazi ni bure. Ngoje ni kuambie, itasikitisha kwa watu wengi duniani wasiochukua muda kujifunza neno la Mungu. Wamechanganyiwa mambo na wameendelea kuwa waaminifu, wameacha mambo yao kwa ajili ya mambo ya imani. Wanafika saa Yesu anasema, siwajui ninyi, ondokeni kwangu, maana kazi yenu ni bure. Inasikitisha kiasi gani? Ndiyo maana Lumala 20:20 ikasema, tunatamani tukuambie kweli hii, halafu ubakie kutumia uchaguzi maamuzi ambayo Mungu amekupatia, ufanye maamuzi yenye akili. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo. Maandiko yanakaza, Waefeso sura ya 2 aya 18 mpaka 20. Anasema, kwa maana yeye si kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja, aya 19. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu, mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe jiwe kuu la pembeni. Haleluya. Inatia moyo kiasi gani tunapotambulishwa ya kwamba sisi sio watu wa kawaida, tumetakaswa kwa ile kweli, kama inavyosomeka katika Yohana 17:17, watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Sasa swali limeulizwa, maswali ya mwishoni haya na muda wetu sio rafiki. Je, mtu anapolitafuta kanisa la Mungu wa kweli, je, ni salama kwake kutafuta kwa mchungaji wake? Haya majibu. Zipo sababu mbili ngumu ninazo kupendekezea mpendwa wangu ambaye amekuja katika viwanja hivi na wale waliokuwa katika vituo hivyo. Ngojea nikwambie, wapo aina mbili za wachungaji. Naomba nikuweke hawa wote, inatakiwa tahadhari kubwa. Aina ya kwanza, kumekuwa na watu watakatifu wa Mungu wengi ambao wamemtumikia Mungu kama wachungaji, ingawa hawakujua nia kamili ya Bwana kama inavyofunzwa katika neno lake. Fungu hili, kipengele hiki kinatangaza, wapo wachungaji kwa jina la uchungaji ambao hawajafikia kweli yote kama ilivyofunuliwa katika Biblia. Kuwategemea kwa maamuzi mazito kama haya, ninapata wasiwasi mkubwa. Rafiki yangu mzee Kuhoka alikuwa ananisimulia, anasema yeye tangia Mungu amemwita, Mungu alimwita akiwa mmoja wa wachungaji wakubwa sana wa Kipentekoste. Na mwaka 1991 Mungu akamwita kuingia kwa kanisa hili. Na alipokutana na kweli hii, imemfanya kuwa mhubiri wa injili mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Maana huko kabla ndio alikuwa anaitwa mchungaji mwaminifu kabisa, lakini alikuwa hajapata mafunuo ya kweli. Unaweza ukamuuliza mchungaji wako, kumbe hajakutana na mafunuo ya kweli, akakuingiza chaka. Ni vizuri kubaki katika maandiko matakatifu. Lakini sababu ya pili ambayo sioni kama kuna sababu nzuri ya kwenda kupata mawazo kutoka kwa wachungaji wako juu ya maamuzi makubwa kama haya, sikiliza. Namba mbili,
Anasema kumekuwepo na wachungaji wengi wengi pia ambao ni wachungaji wa mishahara na wamekataa kuyafuata maagizo ya Bwana kwa faida zao binafsi. Bwana aturehemu. Sisi wachungaji tunaoitwa kwa jina la wachungaji, tunafahamu kweli na hatujaifunua kwa watakatifu, tukihofu ya kwamba kama ikifunuliwa wao wakijua njia ya kweli watatuacha. Kwa hivyo wana reserve ile kweli, wanaificha ile kweli, maana wao ni wachungaji wa mshahara. Sikiliza Yeremia anavyoonya kwa maneno machache. Yeremia sura 23 aya kwanza anasema, ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya, asema Bwana. Hili ni onyo kwa wachungaji. Lakini wewe unayejifunza kweli, kwa nini utegemee maamuzi makubwa kama haya ya uzima wa milele kwa mchungaji? Na nimekupa sifa mbili za wachungaji. Mmoja ananiangalia kwa macho, wewe ni upi? Kwa taarifa yako, hata unavyonifuatilia utajua kabisa ya kwamba natamani mimi na wewe tuingie mbinguni, na sio vinginevyo, na si vinginevyo. Maana kweli hii ungeipata wapi kama sio Lumala 2020? Na si kama Lumala 2020 wadhamini wakuu, kanisa la Waadventista wa Sabato linafundisha haya na mengine mengi, na tutajifunza, maana mikutano hii inaendelea mpaka tarehe 27. Haya ni ya muhimu ya awali kuelewa. Yohana 14 aya ya 6 anatangaza, Yesu akawaambia, mimi ndiye njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia yangu. Mm-hmm. Na waniabudu bure, Mathayo 15 mstari wa 9, wakifundisha mafundisho yaliyomwagizwa na wanadamu. Ndio. Lakini Yakobo 14:17 anasema, basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Jinsi mtu anavyoweza kulitambua kanisa la Mungu wa kweli. Namba moja, kanisa linalofundisha haki na kweli inayopatikana katika neno la Mungu, hilo na kupendekezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wanaozungumza na kupendekeza mawazo yao, Mithali ameonya ya kwamba, Mithali 16:25, iko njia ionekanayo kuwa ni sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Mtu hapaswi kutegemewa. Hapa ni wewe na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu litafundisha kweli yote bila kubakiza. Litafundisha sabato ya kweli ya siku ya saba na amri kumi zote. Litafundisha ubatizo wa kweli kama ulivyofundishwa mahali hapa. Litafundisha vyakula vifaavyo ambavyo Mungu amempatia mwanadamu. Kanisa la Mungu wa kweli. Kanisa la Mungu wa kweli litatoa fafanuzi sahihi kuhusiana na habari ya nini kinamtokea mtu anapokufa baada ya dakika tano. Hakuna mahali pengine isipokuwa kwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Ikiwa utabaki leo kwenye kanisa lenye mafundisho mchanganyiko, maandiko matakatifu yanatambua na kusema wazi ya kwamba ukibakia kwenye kanisa, mara kuna ukweli, mara hii imefichwa, hii imewekwa hivi, inasemekana utakuwa kwenye kanisa linaloitwa Babeli. Na maana ya neno Babeli, kama ilivyofafanuliwa katika Ufunuo sura 18 ya kwanza na ya pili, inasemekana ya kwamba Babeli ni mafundisho mchanganyiko, kuna ukweli na uongo ndani yake, na kwa namna hiyo ni Babeli. Ndio maana katika kitabu kile cha Ufunuo Yohana sura ya 18 na ya 4 anapendekeza, tokeni kwake enyi watu wangu, wala msishiriki dhambi zake. Ngoja nikwambie,
habari ya sabato bandia, habari ya ubatizo bandia, hizo ni dhambi za watu walioamua kwenye vikao vyao. Haya kuhusu wewe, ndio maana Biblia inakwambia tokeni kwake yetu enyi watu wangu, wala msishiriki dhambi zake. Mpendwa msikilizaji, mpendwa mtazamaji wetu, wote mnaosikiliza katika vituo mbalimbali, leo ni siku maalum ya kufanya maamuzi. Fanya maamuzi, usichelewe, hujui mambo ya kesho. Kwa nini usikate shauri sasa? Kwa nini usiondoke Babeli? Kwa nini usijiunge na kanisa la Mungu aliye hai? Katika kituo kikuu cha hapa Lumara na kule katika vituo mbalimbali, leo ni siku maalum ya kuomba na kuwaweka wakfu watu watakaochagua kuwa upande wa Bwana kwa ajili ya ubatizo unaokuja. Ubatizo wa kwanza utafanyika siku ya sabato, siku baada ya kesho. Ndio maana leo ikiwa utasimama kwa miguu yako na kutembea mbele ukimwambia sasa shetani kwako sina sehemu, ninakwenda kwa Bwana, tutakuombea na viongozi wa kanisa watatayarisha ubatizo wako. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema Yesu asante kwa kweli zinazofundishwa katika viwanja hivi? Kwa nini usisimame? Ukisimama tu haitoshi. Kuna watu, hata kama ni mmoja, tumekubaliana na mchungaji Sengiumba, hata kama ni mtu mmoja tutambatiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatufungi mlango kwa yeyote. Hatufungi mlango kwa yeyote. Yeyote anayeamua hivi leo ya kwamba mimi nitakuwa miongoni mwa watu watakaobatizwa, tembea. Tembea njoo. Tembea njoo. Wachungaji wenzangu, viongozi wenzangu, njooni tuwashike mikono na kuwaombea. Hata kama ni mmoja tutakwenda kumbatiza. Kwetu sisi au katika maandiko inasema kuna furaha mbinguni kwa wadhambi wangapi? Kwa mdhambi mmoja atubuye. Leo ni nafasi yako kutembea njoo. Njoo, viongozi simameni hapa mbele, maana watakatifu wanakuja. Tembea tu. Tembea tu njoo binti yangu. Asante sana, Mungu akubariki. Njoo tu usihofu. Viongozi wapo hapa kukupokea. Viongozi wa hata kule katika vituo ambako mnaendelea na mikutano hii, hebu chukueni fursa hii kuwapokea wabatizwa. Asante sana mabinti wa Yesu. Tembeeni, njoni. Shukeni tu pale chini ili wao wapande juu. Washikeni mikono pale chini wao wapande juu. Viongozi wangu asante sana. Bwana wabariki sana. Maamuzi haya sio. Asante sana mzee Kuhoka. Washike mkono wa watakatifu. Wabarikiwe na Bwana. Ndio, wabarikiwe na Bwana. Tembea njoo. Usiangalie kulia wala usiangalie kushoto. Haya ni maamuzi makubwa yanayohitaji ufanye maamuzi wewe peke yako. Baada ya kukutana na kweli, unasema nami natamani kuwa miongoni mwa watu wanaojitayarisha kwa ajili ya uzima wa milele. Bwana awabariki sana. Najua kule vituoni Bwana amewapigania. Asante sana. Bwana amewapigania. Wewe tembea tu njoo. Tembea tu njoo. Hii ni saa ya kufanya maamuzi. Sasa tunakwenda kufanya ombi maalum kwa ajili ya marafiki zetu waliojitoa kwa ajili ya ubatizo, lakini pia kwa ajili yako. Na hata una rafiki yetu unayetusikiliza katika runinga yako, unayeangalia katika television yako, fanya maamuzi. Hakuna haja ya kuchelewa. Kweli hizi zinazofunuliwa wazi. Maandiko yamesema wazi, na sauti yangu wataisikia, na kutakuwapo na mchungaji mmoja na kundi mmoja. Ni Yesu mwenyewe atakayebakia saa fulani akilichunga kundi lake. Hakuna mchungaji atakayesimama kuchunga kundi. Asante sana binti yangu. Mungu akubariki sana. Mungu awabariki sana. Asante. Maamuzi haya ni ya pekee sana. Bwana awabariki sana. Kama kuna mmoja mahali fulani atembee. Asante sana. Mungu akubariki sana. Msaidie rafiki yako kufanya maamuzi. Msaidie rafiki yako kufanya maamuzi na jina la Bwana litatukuzwa. Bwana awabariki sana. Asante kwa maamuzi. Asante sana. Mama, bakia huku upokee baraka wa Bwana. Bakia huku usihofu. Upokee baraka za Bwana. Maana umeona vema kumsaidia mtu fulani.
Bwana na wabariki sana. Kesho tena tutaendelea na mikutano hii. Ikiwa leo hujafanya maamuzi, kesho bado kuna nafasi. Usiku wa leo tafakuri, ni maamuzi magumu yanayotakiwa kufanyika, lakini yana mbaraka mkubwa. Basi na tuombe. Baba yetu mwema, Baba tunakushukuru tena leo kwa furaha uliotupatia katika viwanja hivi na kwa furaha katika mbingu nzima. Maana kuna marafiki zetu wamefanya maamuzi ya kukuchagua wewe Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na kwa sababu ya maamuzi hayo tunawaweka katika mikono yako, ya kwamba uwazingile kwa wigo wa moto, ibilisi asipate fursa wala nafasi ya kuwagusa tena, maana hawa ni watoto wako. Lakini katikati ya mkutano na kule mbali katika vituo kuna watu wanafanya maamuzi makubwa, hawa nao tunawaweka katika mikono yako. Baba uwatunze, Baba uwaokoe, ili sisi tuliobatizwa zamani na hawa marafiki zetu watakaobatizwa katika juma hili, sote utuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Ndivyo tunavyoomba kwa imani, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bwana na wabariki sana. Bwana na watunze. Tuendelee kuona.